kizuri kwamba mpige mtu ambaye anatakiwa kumalizia muda ule kwa sababu watu wengine wanapocheza mara nyingi kwamba yule ambaye anatakiwa kumalizia anakuhapewi, lakini kwamba watu wanacheza mpira, yeye ameweza kutafuta nafasi ya kuweza kufunga na umenda ameweza kupiga free header kiasi ambacho goalkeeper kamaona yuko sehemu fulani na mie mpira kwa kumna yeye mpira kwa kuweka sehemu fulani. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni